Moses Kenya Air tukiwa ndani ya Nice Digital City pande za Moya. Tuko na ndugu yangu hapa Wilson, mnamtambua kutoka kwa zile mambo tulikuwa tunapiga shughuli pale pande za Kutu na Kembembe. Nasikia jamaa siku hizi ameomoka, hata amekataa kurudi Nairobi. Hapa tuna prepare documentary very soon inakuja ndani ya American TV. Nakumbuka Mashujaa Day celebrations zitakuwa hapa pande za Moya, place ambayo wanaita Ngurubani. Kuna Ngurubani stadium ambayo tayari serikali wameweza kutengeneza, iko fiti kabisa. So see you on Madaraka Day, I mean Mashujaa Day at Ngurubani stadium here. Wilson with Moses at this beautiful place called Nice Digital City. American TV. Remember to subscribe to our channels on YouTube, on Instagram, on Twitter, kila platform, mpaka display. Tuko ndani. Moses Kenya, salimia Ali Olata pale. Salimia watu wa Shashamane Base. Big up Kim Stula. Big up wase wa Oyole wote. Big up Kadere Raf, Lastborn. Na watu wa Kembembe wote wamesalimiwa hapa na Wilson. Moses Kenya, American TV for you. Mrembo Beth ameweza kuleta steaming hot nyama choma hapa ndani ya nyumba. Hivyo ndio maneno ukua. Very, very beautiful, nice digital city here, you can see. The waitresses, the waiters, you think it's the cabin crew. Utafikiria hawa ni ma air hostess hapa ama cabin crew wa major airlines. Mrembo Beth sasa. Mimi naitwa Moses Kenya kutoka American TV. Mnakaa kama ma air hostess wa ndege bana. You look so beautiful, very smart dressed. Okay. Yeah, hiyo ni Nice Digital City. Unaona our service people wanakaa poa sana. Na utakubaliana na mimi na Wilson, this is the place to be. Amazing, amazing, amazing. Yeah, ukija Mashujaa Day hapa pande za Moya, hakikisha umetembea Nice Digital City. Utaona chakula ya kupendeza na mandhari safi, very clean, very, very clean, very beautiful ladies serving you food, all types of foods. Utapata pia tour guide Wilson ako hapa na mimi. So tembea hapa Nice Digital City, American TV. Kama unavyoona tunakuletea. Skupoa. Hapa ni Nice Digital, hii ni American TV, mimi ni Moses Kenya. Good service here. God bless you all. Yeah, that's it for today at Nice Digital City. Moses Kenya, remember to subscribe to our channels on YouTube and keep it American TV. This is one beautiful, beautiful restaurant. Very good food here and everything here is sparkling, sparkling, clean. Ni wapi kunalipwa? Ah, ni huko. So it's time to pay. Naweza lipa na M-Pesa? Yeah, this is the food market at Nice Digital City. There's accommodation, there's the Nice supermarket, there's the Nyama Choma zone. There's the hotel, a very beautiful place. This is American TV. Tulikuwa tunakula nyama choma hapa Nice Digital na kijana wetu hapa anajiita. Huyu kijana wetu bwana Kadere wa American TV anajiita nani jamani, wasalimie. Mimi ndio Doi Mutweli Kigonyi mwenyewe. Hey. American TV fast driver. Yeah. Wagote pale.
Mimi shangotea watu hapa tumekula nyama yetu tumefurahia. Enyewe acha niwaambie I'm the only driver in that American TV the special one. Yeah. First one. Yeah. And I like that. Yeah. Yeah, keep it American TV. Remember to subscribe to our channels and remember to follow our progress. Mashujaa Day itakuwa hapa tarehe 20 mwezi wa 10 hapa place inajiita Ngurubani ama ukipenda Moya Township in Kirinyaga County, si ndio? Yeah, hapa Kirinyaga County will be hosting what you calling the Mashujaa Day. So when you come to Moya, make sure you visit Nice Digital City. Food market. The food market here, amazing food, delicious, sumptuous meals. Remember tulikuwa pale Isli tukakuletea Maghrib Cafe, na sasa tunakuletea Nice Digital Food Market. This is American TV, my name is Moses Kenya. Keep it here. Remember to subscribe to our channels on YouTube at American TV, Instagram American_TV.ke. Coronavirus is real. Get vaccinated. God bless you. Yeah, Moses Kenya here with Phyllis at Nice Digital City, American TV. Tunakuletea Wondo Kamili. This is the filling station actually. At Nice Digital City, you get everything under one roof. Tunaona hapa, ukitaka kupata mafuta, kuna super unleaded fuel, na kuna pia chakula, kuna accommodation. Ukija kutembea pande za Moya, hakikisha umetembea hapa Nice Digital. You'll get accommodation, there'll be food, enough food for everyone. There's a supermarket, there's M-Pesa services, there's Phyllis here, my friend. Yeah, tumekuja kumtembelea another time. She is a very, very beautiful, very good girl and a very good friend. Here at Nice Digital Filling Station, you'll find Phyllis here. Wasalimia, Phyllis. Hello, people. I'm Phyllis from Nice Digital Petro Station. Hope you are good. Yeah, wamesalimika. So have a good day, Phyllis. Yeah, we'll go to Nairobi and then we'll come back here again to see you. It's okay. Nice to meet you. You're welcome back. Thank you so much. Yeah, that is Phyllis at Nice Digital City with American TV team here. And we are headed back to Nairobi and we'll be coming here on Mashujaa Day. God bless you. Hey, Sasa. Diana. This is Diana. This is our Diana. Diana, form Ligani. Have a good day.